Ujambo tena mpendwa msikilizaji mchana wa leo, na karibu katika mafundisho haya ambayo tumekuwa tukiyafanya kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Hivyo basi siku ya leo na mchana wa leo tumeweza kuangalia mafundisho machache kuhusu kitabu hiki cha Ufunuo. Sasa hivi tutaingia katika kitabu cha Ufunuo, na kabla tuanze mafundisho hebu tuweze kuomba. Na kushukuru Mungu ishie juu mbinguni, uliye mtakatifu, uliye mkuu. Asante kwa sababu ya afya na uzima. Tunaomba ya kwamba uweze kutushikilia hali ya anga. Tunaomba ya kwamba utuongoze. Tunaomba ya kwamba utubariki. Neno lako liweze kubariki wale ambao wataishika, wataisoma na kuipokea. Ni katika jina takatifu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa wasikilizaji, wakati huu tungependa kuingia katika mafundisho ya unabii ambayo yanatoka katika kitabu cha Ufunuo 4. Tunatambua ya kwamba kitabu cha Ufunuo 2, 3 na hata 1 yamekuwa yakizungumzia kuhusu makanisa masaba. Hapa Ufunuo 4 ndiye mwanzo wa unabii wa muhuri saba inayoendelea katika Ufunuo 5 na katika Ufunuo 6 na mstari wa kwanza katika Ufunuo 8. Hivyo basi kwa mfungo ambazo ziko hapa mbele yetu, tutakuwa tukiangazia mafundisho kuhusu muhuri saba. Tazama, huku makanisa saba yalikuwa yakituonyesha historia ya matukio au hali ndani ya kanisa, muhuri saba utatusaidia kwa kuonyesha historia na matukio nje ya kanisa na jinsi ambavyo zinahusiana na hali ya kanisa. Tunapata katika kitabu cha Ufunuo 4 ya kwamba neno baragumu limetajwa mara ya kwanza, lakini tutapata hapo mbele ikizidi kutajwa. Biblia inasema, na tutasoma kitabu cha Ufunuo 4. Baada ya hayo, baada ya nini? Baada ya mafundisho kuhusu kanisa, baada ya malaika kuweza kufika kufikia katika makanisa tofauti tofauti. Biblia inasema baada ya hayo, nikaliona, naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikanena nami, ikasema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo. Neno baragumu tumesema imetajwa katika fungu hilo. Tunajua ya kwamba bingu imeonyeshwa kama ulifunguliwa. Yohana akatazama na aliona nini? Akaona na kuona hekalu ya Mungu iliyoko kule binguni. Tunatambua ya kwamba kuna hekalu ya Mungu binguni. Vipi? Ukisoma katika kitabu, hebu turejelee kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania 8. Maandiko yanasema hivi. Waibrania 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema basi, katika hayo tunayasema, neno lililo kuu ndilo hii. Tunayekuwa ni mkuu wa namna hii aliyeketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mdumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Kuna hema pale mbinguni ambayo iliwekwa na Bwana na si mwanadamu. Hivyo basi maandiko yanaashiria ya kwamba kuna hema katika kuna hekalu katika ufalme wa mbingu. Angalia kitabu, ni kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Kutoka 25 mstari wa 8. Tazama, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyo vifanya. Hivyo basi Musa aliweza kupewa mfano ambao alikuwa anafuata wa kutengeneza hekalu ambayo ilikuwa hapa duniani. Hata angalia jinsi tulivyosoma katika sura ya 3. Kitabu ni Ufunuo,
11 mstari wa 19. Tazama. Ufunuo 11 mstari wa 19 inasema hivi. Maandiko yanasema kisha nikaona hekalu la Mungu lililoko wapi? Lililoko mbinguni. Likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Hivyo basi ni ukweli ya kwamba kuna hekalu la Mungu kule mbinguni. Hivyo basi mwandishi anaposema ya kwamba aliweza na kutazama na mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia ni kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huko nami nitakuonyesha mambo ambayo yanabudi kuweko baada ya haya. Hivyo basi tutaona ya kwamba mbingu ilifunguliwa, Yohana akatazama na kuona hekalu ya Mungu. Tutaweza kuona hiyo. Na mara nalikuwa katika roho natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Yohana alionyeshwa hekalu la Mungu mbinguni. Na kile ambacho Yohana aliweza kuona ni ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikaa juu ya kiti cha enzi. Sa mtu wa kwanza ambaye tunamtazama na kumuona katika hekalu ni Mungu Baba. Kwa nini? Tazama, Biblia inasema. Tukisoma. Na yeye aliyeketi alionekana mthili ya jiwe ya yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kiti cha enzi ukionekana mthili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikuwa mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Sasa tunapata ya kwamba Yohana aliweza kuonyeshwa, akaona kiti cha enzi kumekaliwa na Mungu mwenyewe. Ma tutaweza kuthibitisha jambo hilo. Tena akaona mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na wazee ama viti vya wazee 24. Maandiko yanasema hivi. Yohana aliona taa saba zikwako mbele ya kiti cha enzi. Aliwaona malaika akiwa na chetezo cha dhahabu. Chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi. Uo tukisoma katika kitabu cha, hebu turejelee ili tusome tu, maana sitaki tukutaje. Nani mstari wa tatu. Angalia. Nani yupo mbele ya kiti kile cha enzi? Maandiko yanasema hivi. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hivyo basi tunapata ya kwamba malaika mwenyewe alikuwa na chetezo cha dhahabu. Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Jambo hilo ndio tumeona katika mstari wa 3-5. Maana Biblia inasema na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Hapa tunapata ya kwamba nabii aliona chumba cha kwanza. Kwa nini? Yaani patakatifu pa mbinguni. Maana tukirejelea katika kitabu cha Kutoka ambao tutasoma sahihi 25, 29, tukielekea mbele tutapata jinsi ambavyo mpangilio wa kujenga hekalu na vile ambavyo vilivyomo ndani ya hekalu vimeweza kupangwa. Yaani patakatifu pa mbingu ndipo tuliweza kuona yale ambayo tunaita chumba cha kwanza, mahali ambapo kulikuwa na uvumba ama chetezo cha dhahabu ambapo uvumba mwingi ulikuwa ukitokea. Hapa nabii aliona chumba cha kwanza, yani patakatifu pa mbinguni. Huku aliona taa saba na madhabahu ya dhahabu ambao ni kama vile vya hema takatifu ya duniani. Ambao ni kama vile vya hema takatifu vya duniani, yani
kinara cha taa na dhahabu ya uvumba. Sasa tunaona ya kwamba vile vitu ambavyo ameona na hata kile ambacho tuliona katika sehemu ya kwanza, tuliona ya kwamba ilikuwa vinara ambavyo ilikuwa na taa saba ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu ya kwanza patakatifu katika hekalu ya mbingu. Hivyo basi tutaona jinsi ambavyo inaingia hadi tutakapoingia katika patakatifu pa patakatifu. Aya, Yohana alikuwa katika roho. Nimesema ni kumaanisha akili zake zilielekezwa mbinguni. Lakini mwili, kwa mwili wake Yohana mwenyewe halikuwa, Yohana mwenyewe alikuwa katika kisiwa cha Patmo. Tazama pia Ufunuo 1 mstari wa 10 ambapo inasema ya kwamba Ufunuo 1 mstari wa 10 ambayo inasema ni ya kwamba katika siku ya Bwana Yohana alikuwa katika roho katika siku ya Bwana. Hebu tazama. Tazama. Mmoja alikuwa ameketi juu ya kile kiti. Huyu bila shaka ni Mungu Baba. Katika hekalu bila shaka kuna viti mbili vya enzi, ya Baba na ya Mwana. Hatuna Roho Mtakatifu akiwa na kiti chake. Tunaona, na hebu tusome katika kitabu cha Warumi 11 mstari 34. Warumi 11. Warumi 11 mstari wa 34 inasema hivi. Inasema, maana ni nani aliyejua nia ya Bwana, au ni nani aliyekuwa na shauri yake? Aya, tena tazama kitabu cha Isaya 40 mstari wa 13. Isaya 40 mstari wa 13. Inasema hivi. 40 mstari wa 13. Ni nani aliyemuongoza roho wa Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Ningependa kusema ya kwamba pale tunaona ya kwamba kuna jinsi ambavyo Biblia imetumia lugha ambayo inafanana. Ndio maana unapata katika tafsiri zile za kimombo kama KJV imeweza kutafsiri ile roho ikabadilisha na nia, ama kile ambacho tunaita spirit mind. Aya, tunaona ya kwamba mbele ya kiti cha enzi kulikuwa pia na viti 20 na vile. Na juu ya vile viti wazee 20 na wane. Sasa hebu tutazame. Katika kitabu cha Ufunuo 4, tumeona mtu mmoja amekaa juu ya kiti cha enzi. Kisha tunaona malaika, ama tunaona viti 20 na vile ambavyo vimewekwa mbele ya kiti cha enzi. Hakuna mtu mwingine ambao wametajwa kama wale ambao wamo pale. Wazee hawa, Biblia inasema ya kwamba wana taji ya dhahabu. Angalia mstari wa 5 na wa 6. Ndio tuweze kuona. Waraka na Ufunuo wa Yohana 4 bado mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi. Ni kitabu kifupi lakini kina mambo mengi pale. Inasema hivi. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kiti cha enzi ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kio kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wane, wamejaa macho mbele na nyuma. Hivyo basi tunaona taa saba zilizowaka kutoka katika kiti cha enzi, na ndizo zile roho saba ambazo tumekuwa tukizungumzia kutoka kitabu cha Ufunuo 1 hata Ufunuo 2 hata Ufunuo 3. Tena tunaona wenye uhai wane. Kwanza alikuwa mfano wa simba. Wa pili alikuwa mfano wa ndama. Hebu tusome. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4 mstari ni mstari wa 7. Inasema hivi. Na huo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukai.
Na hawe ni wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku. Wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Maneno ya kufurahisha pale. Sasa tazama, mwenye wai wa kwanza alikuwa mfano wa damu. Mwenye wai wa pili alikuwa wa kwanza mfano wa simba, wa pili mfano wa ndama, wa tatu uso kama wa mwanadamu, na wane mfano wa tai ya rukai. Wenye wai hawa walikuwa na mabawa sita. Tazama kitabu cha Isaya. Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 6 mstari wa kwanza wa tatu. Tukieleza wenye wai ni akina nani. Tazama, maandiko yanasema hivi. 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu inasema hivi. Katika mwaka ule uliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Nani? Huyu ni Baba Mungu mwenyewe. Ameketi katika kiti chake cha enzi. Hivyo basi ndio maana nilisema ya kwamba yule ambaye amekaa katika kiti chake cha enzi ni Mungu Baba. Kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zilijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Hivyo basi Biblia inasema wakaitana kila mmoja na wenzake akisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Jambo hili tunapata ya kwamba inaturejesha katika kuweza kuelewa wale wanawai wane ni akina nani. Hakika ni maserafi. Hao ni malaika ambao tumepata ya kwamba huduma ya malaika muhimu sana katika kitabu cha Ufunuo. Hivyo basi tena tumeona ya kwamba hawa malaika wanaruka wakisema vipi? Wakisema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu nani? Bwana Mungu Mwenyezi. Tulipata siku ya jana ya kwamba Mungu Mwenyezi ni Baba pekee. Ni jina ambalo mara nyingi na hakika utumika kwa Baba. Tulipata ya kwamba Mungu mwenye nguvu kulingana na 9 mstari wa 6 wa Isaya ni Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, the mighty God. Mungu Mwenyezi, the almighty God, utumika kwa Mungu Baba. Hivyo basi tunapata ya kwamba Mungu Baba tena hapa amerejelewa na kuzungumziwa kama vipi? Tazama, tumeweza kusoma ya kwamba anaitwa yule ambaye, mstari pale ni mstari wa, acha niangalie pale, mstari pale wa 7 anasema huyo mwenye, wa 8 anasema, na hawa wenye waiwane kila moja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mwenyezi Mungu aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Tulipata jambo hilo katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 4. Tena tukaona katika Ufunuo 1 mstari wa 8 ya kwamba Mungu Baba ndiye aliyekuwako, aliyeko, aliyekuwako na tena atakaye kuja. Hivyo basi yule aliyekaa katika kiti cha enzi hakika lazima kuwe Mungu Baba. Sasa hatujaona Kristo katika mstari wa 4 hadi fungu ambao tumekuwa tukisoma. Aya, tutaweza kuona mambo machache. Sasa hatujamuona Kristo, lakini tambua ya kwamba Yohana ako katika roho. Anaona mambo haya jinsi ambavyo ameonyeshwa na malaika. Hebu tuendelee kusoma. Tunapata ya kwamba huyu Mungu ameitwa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Siku ya jana tulitambua mambo machache. Na hayo mambo tutaweza kuyarejelea hapo chini. Haya, hawa wamejaa macho, maana wanatumiwa na Mungu. Hawa wanawai wamejaa macho kwa maana wanatumiwa na Mungu katika kuhudumia wanaorithi uzima. Ibrania 1 mstari wa 7 na mstari wa 14, jinsi ambavyo tulisoma. Ukitazama Biblia, macho ya Mungu huashiria malaika ambao ndio wanajeshi wa Mungu. Hawapumziki mchana na usiku, maana wanahudumia Mungu na binadamu pasipo kukoma. Angalia kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 10 hadi 14. Hiyo tutasoma.
Zakaria 4. Zakaria 4 mstari ni 10 hadi 14. Maandiko yanasema hivi. Yanasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi, nao wataona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Nami, naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana. Yapiga mbio huku na huko na huko duniani mwote. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mzeituni hii mwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili. Nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mzeituni ambayo kwa njia ya ile mfereji miwili ya dhahabu utoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Na tulitambua ya kwamba katika sehemu patakatifu pa patakatifu, malaika wawili, hao maserafi wawili wamesimama kando ya Bwana Mungu Baba. Hivyo basi, haya yanazungumzia malaika kama macho ya Mungu ambao wanapiga mbio katika wanapiga mbio duniani mwote. Hivyo basi tunapata ya kwamba wale maserafi ni ishara ama wanasimamia malaika ambao wanapiga mbio wakihudumia Mungu na mwanadamu. Mtakatifu imetumiwa mara tatu katika fungu hili ambao tumeweza kusoma katika kitabu cha Yohana 4. Yohana 4. Haimaanishi kuwa watu wengi wametafsiri samahani kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho ama Mungu Utatu. La hasha. Jambo hilo ni jambo la kupotosha. Tazama, katika Mathayo 27 mstari wa 46. Tazama jinsi ambavyo Kristo amenena pale msalabani. Mathayo 27 mstari ni wa 46. Maandiko yanasema vipi? Kristo akasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Haikuwa inamaanisha kwamba kulikuwa na Mungu wawili kule mbinguni. Haha. La hasha. Angalia pia katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 41. Luka 10 mstari wa 41. Kristo akasema, Martha, Martha. Amaanisha kwamba kulikuwa na Martha wawili. La hasha. Ilikuwa jambo la kusisitiza. Kama bado ungepata, ungehitaji ufafanuzi zaidi, angalia Luka 22 mstari wa 31. Pale tunaona ya kwamba kukuwa na Simeoni mbili ama wawili, bali Kristo mwenyewe alikuwa anasisitiza. Katika sura hii, Yohana ameona Mungu ambaye ni Baba. Na ndiye Mungu mmoja wa ukweli. Malaika ambao ndio wana uhai 4. Wazee 24 ambao tena tumeona ya kwamba Biblia imeturejesha katika zile roho saba tena. Sasa wametaja mtu mmoja ketie katika kiti cha enzi. Wametaja tena wana wanne. Wametaja tena wazee 24. Wametaja tena roho saba. Lakini tukisoma Biblia vizuri tutapata ya kwamba malaika katika bingu wamegawa katika vikundi tofauti tofauti. Tazama kwa mfano, unaposoma kitabu cha Ufunuo 5. Ufunuo 5, Biblia inasema mstari wa 2. Ufunuo 5 mstari wa 2, wa 2 inasema hivi. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Sasa tunaona pale malaika ametajwa, lakini ametajwa kama malaika mwenye nguvu. A strong angel. Tena tumeona ya kwamba malaika wengine, malaika wanaitwa maserafi. Kwingine, malaika wanaitwa wa makerubi. Basi kuna malaika ambao wamegawanywa katika kundi tofauti tofauti kulingana na huduma ambao wanafanya. Hivyo basi tunapata ya kwamba mbele ya Mungu ambaye ni Baba, ambaye ameketi juu ya kiti cha enzi, tunaona wazee 24 ambao tutazungumzia katika
kitabu cha Ufunuo tano, malaika ambao ndio wanawai nne, wazee 24 na roho zile saba ambazo tulishapata ni baadhi ya malaika ambao wanafanya huduma mbele ya Mwenyezi Mungu, na tuliona wanakwea na kushuka juu ya ile ngazi. Aya, tayari tushaona ya kuwa wanawai ni malaika waitwao maserafi, na wanapofanya huduma wameashiriwa kwa njia tofauti tofauti. Kama simba, tunajua ya kwamba simba ni mnyama ambaye anajulikana kwa ujasiri wake, na tunajua ya kwamba Kristo pia ameonyeshwa kama simba ambaye ni wa Yuda. Hiyo basi ni uongozi ama ufalme, kuwa kiongozi ama kiongozi wa ufalme. Tena tumeonyesha ameonyeshwa kama mwanadamu, na tunajua ya kwamba ndama anapokuwa amefika sehemu fulani, huyo ndama anaenda katika kazi. Anapoenda katika kazi, hiyo basi inaonyesha jinsi ambavyo hawa malaika katika huduma yao, pia inaonyesha sehemu ambapo Yesu Kristo mwenyewe anaingia kama ndama ambaye amewekwa katika kazi yake ya kawaida, ambayo ni kazi ya kufanya kazi. Jinsi ambavyo Kristo aliweza kufika hapa duniani, akaweza kubeba msalaba wake hadi msalabani. Tena tunajua ya kuwa tai arukaye anaonyesha upesi wa kufanya kazi, ama upesi wa kuweza upesi wa kumaliza kazi. Na si hiyo tu, tai pia inaweza onyesha, maana tunaona ya kwamba Mungu hapa awali alikuwa akitumia tunapoona historia ya wanyama tofauti tofauti, tunapata ya kwamba Mungu amejieleza katika mafungu mengine kutulinda, jinsi ambavyo tai mwenyewe analinda watu wake kwa upenzi mwingi sana. Tena tukaona ya kwamba Kristo mwenyewe alikuwa amechukua mwili huu wa binadamu. Nataka utazame katika sura hii, Yohana ameona Mungu ambaye ni Baba, na ndiye Mungu mmoja wa ukweli. Malaika ambao ndio wanawai nne, wazee 24 na roho saba. Tayari tushaona ya kwamba wanawai ni malaika waitwa waserafi. Basi roho saba ni ya kina nani? Tulipata ya kwamba na wale wazee 24 ni ya kina nani? Tazama katika fungu hii, hatujaona mwana wa Mungu. Haya yataelezwa katika sura ya tano. Hebu tuangalie sasa, tukimaliza kitabu hiki cha Ufunuo ya Yohana 4. Inasema hivi. Tuingie mstari wa 9. Nao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi ya utukufu, heshima na shukrani, yeye aliye uhai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao uzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, na kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Hakika ni ya kwamba tumeona ya kwamba hadi sasa hatujamuona Kristo katika Ufunuo 4. Lakini tutamuona Kristo katika Ufunuo 5. Lakini tayari tumeona ya kwamba kwa nini mbingu imeweza kudhihirishwa pasipo Kristo. Ukweli ni ya kwamba katika Ufunuo 4, ukweli ni ya kwamba Kristo, jinsi ambavyo Yohana ameonyeshwa unabii huu, Kristo hajafika mbinguni. Na tutaona katika tano. Ndio maana tutaona Kristo sasa ikionyeshwa. Lakini sasa hivi kwa nini tunasema Kristo hajafika mbinguni? Kwa sababu tena tumeonyeshwa kwamba sehemu hii si sehemu patakatifu, papa takatifu ama patakatifu mno, bali tumeonyeshwa sehemu ya kwanza ya hekalu. Na Kristo alipoondoka hapa duniani aliingia katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Hivyo basi katika mstari wa katika sura ya tano tutaona Kristo akiingia katika sehemu ya kwanza kuanza huduma yake ya kupatanisha watu wake na Mungu.
Tukiangalia sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11 ama fungu hizo, tunaona zinazungumzia jinsi ambavyo Mungu alivyoumba. Mungu hakika Baba aliweza kuumba, lakini aliumba vipi? Wache tumalizie na jambo hilo. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Tutamalizia hapo, maana kitabu ni kifupi lakini mambo mengi yanaelezwa katika kitabu cha katika sura ya 5. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema hivi. Inasema mstari wa 6 inasema hivi. Maandiko, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye baba. Sasa inasema Mungu ni mmoja aliye baba, alafu inasema hivi. Sekeza jinsi ambavyo Mungu aliumba. Mungu ni mmoja aliye baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake na tunaishi kwake. Yuko pia na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyu. Basi Mungu ndiye aliumba vitu vyote, lakini kupitia kwa Kristo. Hivyo basi tunapata ya kwamba Kristo ndiye aliweza kuumba, lakini aliumba vipi? Mungu aliumba kupitia kwake. Mambo haya yote ambayo yalifanyika katika uumbaji, tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe alihusika katika uumbaji. Lakini mawazo yote, fikra zote zilianzishwa na Mungu kama muumbaji. Ndio maana malaika wanasema ya kwamba Mungu ni muumbaji, lakini lazima tuelewe jinsi ambavyo aliomba. Angalia kitabu, ni kitabu cha Waibrania 1 mstari wa 1 hadi wa 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Angalia Injili wa Yohana 1:1-3. Inasema hivi. Inasema, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hivyo basi, kupitia kwa Kristo uumbaji ulifanywa. Mungu aliumba dunia kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Wacha nisome mafungu mawili ya kumalizia. Wakolosai 1:14. Wakolosai 1:14. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema katika Wakolosai 1:14. Inasema Wakolosai 1:14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Mbingu imeumbwa kupitia kwa Yesu Kristo, mbingu na nchi. Uumbaji ulifanyika, ulikuwa umefanywa na Mungu kupitia kwa Kristo. Mungu Baba kupitia kwa Kristo. Na tumetambua Mungu ni mmoja na mwana wake ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye pia ndiye mpatanishi. Hebu tutafakari mambo haya kuhusu sehemu ya kwanza ya hekalu na jinsi ambavyo mpangilio ya kutuokoa imeundwa, hadi tutakapoingia katika sura ya 5 kueleza kwa undani kuhusu hawa wazee 24 na mbarikiwe. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako iliyo takatifu. Tunaomba uzidi kutubariki katika mambo yote, tuweze kuelewa na kuponya na kuweza kutoa maisha yetu kwako siku ya leo. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Asanteni.